sijui kufananisha na nini. Maana kila siku mpira, mume wangu. Kweli unipenda wewe? Kweli, nakupenda mke wangu. Ila nilikuwa na wewe kwa sababu unaona hata mdomo wangu. Zamani zako na ulikuwa usikii. Mimi nilikuwa nikupiga kichwa hata ukifanya mchezo na udunda na pua hata kwenye mabega pia napiga na waenda nafunga goli mzee wangu hapa kwangu hapa hii ngoma sio mzee wangu bana masuala ya mpira mpira nini ndio wanatambua sana hapa hapa mjini kwetu kama mimi ndio petoka ile ya nini ile kikao vipi mbona sasa muonekane ama nini mbaya jamaa babani mengi mwanangu ametokea hata acha tu mwanangu ukitona tu tumetulia acha Wa shwari jamaa. Wa shwari. Wa undole ule mwana ule kochari ule. Ah ndiye wanaojua wale wageni watupu hawana lolote hapo. Tena kona ni. Na deku hamna timu na deku hamna jeni na win. Ni mimi star KGB. Lakini cheke na friend. Bado na mambo fresh. Ah tu tata tafika ndo hapo. Oh, jua mimi sijiko tatizo la kuchari wetu ni lipi? Kwa sababu sisi tutangangana lakini sasa yeye haoni lolote yani. Hapo muongo ukweli. Yule kwa sababu mimi si mara ya kwanza ujue ndio maana nimebidi nimeweta hapa kando tuongee. Oh, sasa cha kufanya hapa ni tumtoke yule kochara tumueleze. Hata yule kochara ukimueleza vipi yule hata aelewa yule. Ni mgumu wa kuelewa sijui kwa nini. Ndio hapa ndani. Kwa hakika mwanangu mimi najisikia kuvunja mtu mwanangu msidi kuvunja mtu kumbe lawama. Mimi nacheki nakwambia ndiye yule. Ndiye. Ndio cheki ndio mimi ndio mkamu tu. Oa anambea. Oa. Oh,